hear me, beloved of God. Na nisikize mpendwa wa Mungu. The primary thing that God is interested. Jambo la msingi ambalo Mungu anahitaji. God is not after your money. Mungu hahitaji pesa zako. God is after your heart. Mungu anahitaji moyo wako. God wants to see a heart full of thanksgiving. Mungu anataka kuona moyo uliojawa shukrani. A heart that can come before him. Moyo unaweza kuja mbele yake. An open heart. Moyo ulio wazi. It is how much you love God. Niko kiwango gani unampenda Mungu. You will be able to lift up your voice. Ndipo utaweza kuinua sauti yako. Even when people cannot hear you. Hata kama watu waweze wakakusikia. In your sacred praise. Katika mahali pako pasiri. I speak to the sons and the daughters of God. Ninazungumza na wana na mabinti wa Mungu. Develop a sincere heart. Jenga moyo ulio wazi. A sincere heart of thanksgiving. Moyo wa kweli wa shukrani. That when you come to him. Ya kwamba unapokuja kwake. He has done all to you. Ametenda yote kwako. He has fought battles too for you. Amekupigania vita. He has kept your children safe. Amewalinda na kuwatunza watoto wako hadi sasa. What a great God we serve. Ni Mungu mkuu kiwango gani tunayemtumikia. What God has done. Kile ambacho Mungu amefanya. It is not just what we can see. Sio tu kile tunachoweza kuona. It is even what we may not be able to see. Ni pamoja na kile tusichoweza kuona. God does not need anything from you. Mungu hahitaji chochote kutoka kwako. He needs your heart. Anahitaji moyo wako. I say he needs your heart. Nasema anahitaji moyo wako. And when he has your heart. Na akiwa na moyo wako. He has what you have. Ana kile ulicho nacho. Because it is he that has given it to you. Kwa sababu ni yeye aliyekupa kitu hicho.